Leo wana vijiji ni furaha kubwa sana. Leo ni bahati kubwa sana kukutana na daktari Uncle B, kwa maana leo tumeletea dawa mzuri sana inayotibu ugonjwa wasiwasi. Najua ni watu wengi wako na wasiwasi. Mtu yuko na wasiwasi, hata akienda hapa, akienda wapi anakuwa na wasiwasi. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi, leo tumeletea dawa ya wasiwasi, ya kutoa wasiwasi. Na hii wasiwasi inasababishwa na kunguni, kiroboto na mende. Leo tumeletea dawa ya kiroboto, mende na komba mwiko kwa shilingi 50 50. Nuga dawa ya mende. Nuga dawa ya mende, kiroboto, sisimizi. Nauza dawa ya mende, kiroboto, sisimizi. Kama umekuwa na wasiwasi kwa sababu ya kunguni, kiroboto, komba mwiko na panya, leo tumewaletea dawa ya wasiwasi kwa shilingi 50. Leo tunawaletea dawa. Cheki jamani, usijiteki. Sasa unataka kujua. Usijiue brother, usijiteki. Niende nijitume jamani. Sasa mtongo usijiue. Niende niende mwanangu. Sasa wewe unaenda wapi? Niache nitumie niende. Unataka kwenda wapi? Hii mashinda yote, ndaenda shinda na hii mashinda bana. Kwa nini mtu wangu jo? Hii maisha jo. Maisha tu mmejiriwe bwana. Acha ila hiyo. Angalia mtu wangu jo. Kwa nini mtu wangu jo hapana? Chorea mtu wangu. Hii maisha jo inanilemea jamaa. Take it. Ila kuta mtu wangu hapana. Sasa kujua kwa nini brother. Chorea mtu wangu usijimade. Jamani acha nitumie. Take brother hiyo. Acha kujua. Acha nitumie mimi. Sasa hiyo acha. Take brother jamaa. Kitulie somo. Sikiza mabeshte wako jamaa. Kwa nini jo? Unauza dawa ngapi? Siuzi. Goda, kuna kuoga na Bundes asubuhi, unaweza kuja uko bebe yako hata kaulikesha. Kuja uko vitu hapo, ankokiwa gako vitu pia. Alafu kuna jubato ni baba umoshi. Na bado ukaninyege line. Bado ukanipande zote sawa. Jama kaini, hakuna nomu. Simba gava. Ankokiwa ni rada ni gani? Hey, Jama, si magava, si magava. Dada ni gani jo ngopi? Unyancha, sare tu. Anko, Kashmani. Si masanse jo. Kashmani jo. Nilikuwa nafikiri nauzia watu dawa kutoa wasiwasi, kumbe mimi ndio nitakuwa na wasiwasi. Hiyo biashara wacha ikae. Itaki tena.